Hardcore! It's us! Dante! Stopa! Dante Stopa! Check up the door! On the red corner! And listen! Yeah.
imeisha. Na hiyo ni middle plate wa na ambalo lina lambi nane. Ila sasa ndani ya winners kuna bonge la surprise kwenu. Okay, tuingia round ya pili.
Kumbuka tuna round nane. Chapa.
kichwa kinabaki lado mbele. Once a shower, then call me out.